Kuna time nilienda hosi sana na nikameza dawa sana cause magoti zangu zilikuwa zinatoa sauti, joints zangu zilikuwa zina crack, zinatoa sauti, yani ile core, ukiamka, ukitembea, huwezi panda stairs, ndio hizo ukiketi kidogo, uamke, zinatoa masauti. Nikameza dawa for 2 weeks. Nilipewa dawa za 7 days. Nikameza, haikuisha. Nikapewa za another 7 days, haikuisha. So, kuna kitu nilitumia, hiyo samo, ndio ilisaidia sana. Sahi niko na 1 year, sijaisikia hiyo kitu ikihappen. Tena, sijaisikia bones zangu zikitoa hizo masauti. So, nikaona naeza share na nyinyi, maybe inaweza saidia mtu hapo. Kuna mtu ako na shida kaa yenye nilikuwa nayo na inaweza msaidia. So, niliingia YouTube, nikaona mtu akitoa ushuhuda venye alitumia moringa na alikuwa na arthritis, ikamsaidia. Alikuwa anatembea na wheelchair by the way, hata alikuwa anaonyesha before na after. Alafu akaitumia for 3 months hiyo moringa na ikamsaidia. So nikaenda nikabai moringa. After kubai moringa, mimi sikubai mingi. Nilitumia moringa for 3 weeks. Nilikuwa natumia kijiko ndogo ya chai asubuhi. Kila siku asubuhi peke yake juu niliona tena ukiitumia sana iko na side effects. So unatumia kijiko ndogo, una mix na maji warm ama maji moto, unangoja ipoe kiasi, then unaikunywa. For 3 weeks nikatumia. So after another 2 weeks, after kutumia 3 weeks, nikakaa 2 weeks, sijaisikia tena kutoka hiyo time. Sahi niko na 1 year na mamiezi hivi, sijaisikia hizo bones zangu zikitoa hizo masauti tena. So nikaona ni vizuri nishare juu najua watu wengi wako na hiyo shida, ni venye hawajuagi watafanya nini. Mimi nilimeza dawa, nilitumia na haikunisaidia. So kaa kwenyu kuna moringa ni kitu inatoka, hiyo yenye nilitumia hata ilikuwa ya 180 shillings. Si expensive na itakusaidia. Pia kuna vitu vingine imenisaidia kwake juu saa from that day venye nilijua ni dawa, mimi huitumia tu. Kuna vitu mob imenisaidia, nitakuja kuambia nini imenisaidia kwa ingine, sana sana kwa mademu inasaidia.